Madare! Madare mambo! Niko nganga hii. Ukiko simfani wale na mkoa na mlaina na mlaina. Nataka niulize. Madare ni ngome ya chama cha O. Sijasikia rudi ya Madare ni chama cha O. Nauliza. Umefurahi kutuona? Salamu za baba. Nikuje nimwambie nini Madare iko left, ndio? Madare iko nini? Asanteni sana. Haya, sasa tumsikize Mheshimiwa Wycliffe Ambesa Oparanya.